Zungumzia ziara yake kule Nyanza, manake nimemuuliza Bwana Martin, nije anajaribu kurudisha umaarufu kwa sababu kwa muda wengi wameona kwamba amepoteza umaarufu na imetokana na kwamba ahadi anazozitoa hazitekelezwi. Nimro, asante sana. Kwanza vile wakili na rafiki yangu mwingine amesema, wao wameangalia upande wa kutenda kazi wa rais na ile mahusiano kati ya rais na rais mkuu wa zamani. Lakini mimi ningependa kuangalia kisiasa. Siasa ni karata. Na karata inategemea vile mwenyewe anacheza na vile inamuonyesha kwamba kuna jinsi ambaye anaanza kuifaulu kisiasa. Hapo awali, rais alikuwa amewachana na Nyanza region. Kwa sababu huko region hiyo kulikuwa na opposition. Ile inaitwa yani, huwezi ukaenda huko, ukienda huko utapigiwa kelele. Lakini kiserikali haifai kwanza mtu amechaguliwa rais nchi yote aende mahali fulani alafu wananchi wampigie kelele, ama kulingana na wanasiasa ambao wamejiandaa kuharibia rais mahali ambaye ako. Lakini ile karata rais alicheza, ambaye wakili cheza alikuwa amesema, ni kwamba upande ya mountain ama kwa mlima ambaye hapo awali ilikuwa ni stronghold yake, ikakuwa na tashwishi. Na utaiona deputy president akaanza kuongea lugha ingine ambaye sio ya kawaida, ambaye mtu ambaye deputy president aongeleshe rais, ile ya kuambia kwamba sisi hatuwezi wachwa hivi, hatuwezi leta mtu fulani, hatuwezi kubaliana na nyinyi. Sababu ilikuwa ni kutafuta ama kutafutia umaarufu region yake, ndio angalau rais aone kwamba hiyo region iko na nguvu wakiwa wameshikana. Lakini kuna siasa imechezwa. Wakati ambaye rais alisema kama hapa kwa mlima imeanza kuwa joto, basi jinsi ambaye nitakuja kucheza karata yangu ni kwamba hebu tuiguze mahali ilikuwa moto hapa awali, tuone kama tunaweza kuipoesha. Kama imepoa Nyanza, basi utakuta baridi inaingia upande ya mlima. Kwa kupoza hiyo ni kumkaribisha Raila Odinga. Ndio hiyo. Lakini unajua siasa ya Nyanza ni complex, vile wazungu wanasemanga, it's a complex with a very unique dynamics. Kwa vile utakuta hakuna mtu atamwambia Raila kwamba yeye hajafanya vizuri, kwa sababu wanaiona wakiangalia vile Raila siasa yake ilikuanga. Kila serikali, kwanza serikali ya Moi hadi serikali ya saizi, akiona amekosa kiti ya urais hawezi akawacha watu wake kwa giza kwa miaka tano. Lazima kila wakati siasa yake inamwambia kwamba lazima niwe relevant, kama mimi mwenyewe sijafaidika, wacha nione jinsi ambayo nitafaidisha region yangu. Na hiyo alikuwa ni kitu ambaye alifanya kwa muda mrefu na ika it has worked for him. Na kama imezoeleka sasa, imekuwa kawaida sasa. Sasa ile muhimu ambaye sisi wa Kenya tujue ni kwamba kama rais ameleta mahali kulikuwa na joto, na miaka mbili ya already saizi imepita wakati rais ameingia ofisi, na utakuta mlima mara kwanza ilikuwa imeanza kuwa joto, lakini sasa baada ya kuletwa karibu sehemu za Nyanza, mlima pia ikaanza kupoa. Nadhani sasa hii ni wakati ambaye wale watu ambaye wanasema ni broad based government, hao watu tungeterejea hao sasa wawachane na kupiga siasa, waanze kutuonyesha sisi kama Wakenya, ndio angalau kesho rais achaguliwe. Umuhimu wako hii mpango yote ya siasa ambayo mimi nakwambia ni karata, si ambaye wakati sasa huko kwa ofisi, ni ya kesho. Na kama ni ya kesho, basi ile kitu muhimu ni kwamba watuonyeshe kitendo ambaye itafaa inchi wakati ambayo sasa wamechukua jukumu.